Uwanja ni kubwa zaidi, watu wote mnakaribishwa, na uwanja ambao itaweza kustahimili watu almost 10,000. So kama pia uko mahali ungepanga kusafiri uje, mnakaribishwa nyote. Upande wa security pia tuliarifiwa kwamba security iko sawa kabisa, hakuna tashwishi yoyote kuhusiana na security, vijana wako sawa kabisa. So keep tuning kwa 254 Digital News, dazidi kuwajusha. Kesho ukue rada, okay? Kesho nitakuwa rada kabisa, kuanzia saa 12 asubuhi nitakuwa naleta live mpaka mambo ziishe. Tutakuwa na nyinyi moja kwa moja, hata leo nitakuwa na nyinyi live mpaka giza iweze kushika, ndiposa niweze kumaliza live yangu. Lakini kesho nitakuwa rada. Na pia kama unaweza kunibaia bundles MBs, unajua huku tunatumia data. My number iko kwa bio, unaweza nibaia data hapo. Kuna namba yangu kwenye nini prison. Kesho nitakuwa live, lazima nikuwe live. So if you want to support 254 Digital team, unaweza support, namba iko kwa bio, unaweza tuma your bundles hapo at least. Pia mimi kesho nisikue na shida ya ku stream live juu huku, kama mnavyojua ni shida la network zaidi, lakini nitajaribu kadri ya uwezo wangu ili tuweze kupeperusha matangazo moja kwa moja, pia nyinyi ambao hamkuweza kufika muweze kuiona mambo yakiwa sambamba. Yule ambaye anatembea ni content creator ambaye anajulikana kama Screen. Ni mwanadada ambaye anajituma zaidi. Hello guys. Mkwaje? Wako poa? Tuko poa. Yes. Nakula vizuri. Ah, wewe. Nakula vizuri. Screen tulikuwa naye kwa Marwa, sio wewe. So bado tunasubiri mambo, watu wanazidi kumininika, watu wanazidi kuingia, kuna baadhi ya magari zinazidi kuingia ili tu kuona mwili ya mwenda zake Fred Omondi na kumzindikisha hadi kwao Sega. Na pia kama una iwatch number, phone number, okay, phone number is 0745797838. My phone number 0745797838. I hope Patrick Ken umeipata namba. My number is 0745797838. Na iko pia hapo kwa YouTube, ukiangalia pale juu utaona my phone number iko pale. So nitashukuru sana kwa mchango wenu juu hapa, lazima nitumie data na nitawashukuru. Thanks sana Patrick. Patrick, God bless you. Na Patrick, una watch ukiwa wapi tafadhali? Tunataka kuwatambua watu ambao wote wanaitazama, ambao wanajaribu kusindikisha ndugu wetu Fred Omondi. Na pale kwa umbali tunaona yule Flex, yule jamaa huwa anachekesha watu na zile bra. Ni mwanaume ambaye huwa anavaa bra, pia tumeona amewasili na tunaona anakaribia kwa umbali, tunamuona anakuja, na wengi wanamjua sana yule Felix. Felix ni yule mse, na tunamuona pia kwa umbali. I think huyo ni Jalango ama nani? Tunamuona pia Jalango. I think ameingia. Jalango ameweza kuingia, guys. Tunamuona mheshimiwa Jalango ameweza kuwasili ndani ya Jomo Kenyatta International Airport, akikuja kumkaribisha ama kuweza kumsindikisha Fred Omondi. Tunaona baadhi ya waheshimiwa wameanza kuingia. Na maybe kwa mbali sana, maybe kama mnamuona yule ni mheshimiwa Jalango, MP Jalango wa kule Langata constituency, ameweza kuwasili. Hey Patrick, niko Kwale my friend. Karibu sana Patrick, na nashukuru sana kwa mchango wako. So wale ambao atazikwa na kanisa gani, I don't know, sijajua ni kanisa gani mtaweza kupatwa. Kama nilivyowaarifu kwamba yule ni Felix Odor ambaye ni MP wa Langata, anajulikana kama Jalango. Jalango ameweza kudunda hapa airport akijaribu kusubiri mwili wa Fred Omondi iweze kufika. Na kama mnamviona ameandika Langata 1, ameandika kwenye mgongo Langata 1. Huyo ni mheshimiwa wetu kule Nairobi upande wa Langata, pia tunamtambua, ameweza kufika mapema sana. Imagine ameweza kufika leo, ameweza kuingia leo. Niko Karen Sara, karibu sana na thank you kabisa kuwa na sisi hapa. Kama ukuweza kufika, pia tunawarudishia shukurani juu hata mkiwa hapa live, tunajua muko pamoja na familia ya kina Fred Omondi. So maybe nime hapo awali tumeona mheshimiwa Fred Omondi, nani Felix ama Jalango, anajulikana kama Jalango MP, honorable Jalango ameweza kuwasili.